Mbosso, tumekuja kudai deni letu la Songesha na leo hii tumekuja na board game. Kwa hiyo tunataka utulipe deni letu. Mambo bado bado mwana wane. Mambo bado kivipi? Kwani toka tukupatie deni letu la Songesha, mambo yako yanaendeleaje? Sina mabadiliko. Kuna mabadiliko kivipi yani? Alafu inavyoonekana sio peke yetu tunaomdai. Mbosso, hebu tuambie ukweli, nani mwingine anayekudai? Paka kwa mangi ananidai. Huyu inaonekana na madeni mengi huyu. Kwani toka jana usiku tulivyokuambia tutakuja kudai deni letu tukiwa na bodyguard, wewe hili ulilipokeaje? Lazima ushtuke, si unajua kabisa tunakudai madeni yetu na tunadhani unajua cha kufanya ili sisi tuache kukusumbua kukudai deni letu la Songesha. Bora nitafute pesa nianze jishaua. Wewe jishaua usijishaue. Na kwa muda huu tunataka utulipe deni letu. Na usipotulipa, tunamwambia bodyguard aingie ndani achukue kila kitu ikiwemo na godoro. Sina godoro. Choba. Kumbe Mbosso unalala sakafuni. Sasa utatupa nini ili tuweze kukusamehe? Na TV kaanguka na waka kuzima. Nikupe. Yaani utupe sisi ki TV kibovu? Ah, uone utani. Bodyguard, ingia ndani ubebe kila kitu chake. Na kasimu kangu japoka mchina. Nikupe. Ah, ngoja kwanza. Alafu huyu anavyoonekana ana mapitu mabovu mabovu. Wewe Mbosso, mbona kama unaniangalia sana? Unataka kusema nini? Nikunongoneze. Uninongoneze nini? Si uongee tu hapa watu wote tusikie. No. Wewe sogea tu ukamsikilize. Ah, basi haina shida. Ndani mwa watu ndivyo atabwa. Nataka nilewe paka suko. Hivi Mbosso kweli wewe unajitambua wewe? Sijitambui. Ndio ujitambui. Kwani huyo amekwambia nini? Eti ananiambia nataka kulewa mpaka asubuhi. Alafu sisi hataki kutulipa deni letu. Eh. Mbosso, tunataka utulipe deni letu. Kuvumilia ipo siku tutapata. Kuvumilia nini? Wakati sisi tunakudai. Alafu wewe inaonekana unadharau. Yaani sisi tunakudai, wewe unataka kwenda kunywa pombe. Wewe kaka, mbona kama nakuita? Unaniita? Anasema unataka kuniambia nini? Pokea kidogo changu. Yaani unatulipa 200 wakati sisi tunakudai zaidi ya dola 10. Sasa wewe ngoja nikusakazie kwa bodyguard useme naye. Siseme naye. Siseme naye. Haseme naye. Hizi dharau hizi. Bodyguard, hebu pigana naye wewe. Mimi sijui kupigana. Unajui kupigana? Wewe leo lazima utulipe deni letu. Kwani huyu bodyguard wetu wewe unamuonaje? Debe tupo, debe tupo. Una maana gani kusema hivyo mbele ya bodyguard wetu? Shombe shombe mtoto laini laini. Yaani mtoto laini laini bodyguard wetu. Bodyguard, sema tunabeba kila kitu kilichokuwa chako. Yaani huko ndani hatuwezi kuacha chochote Mbosso. Tunachukua kila kitu kilichokuwa chako. Toba. Sasa nyinyi mnaenda wapi jamani? Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.